2027 gutiena kiburano ya gavana nyondo le rai kombede tawaka wakava makubera irene kibuti no nenda kugao wira uriangu tutakavidane kaka kuria meti north ni tutatakone renda gitenya MCA ringi makoria kumu aunga tia mere kavida negaka sisere parire Kwa tamu yake ya kwanza. Kama angekuwa amefanya kazi, mungechagua mtu mwingine. Lakini mkikumbuka kazi yake ya kwanza na mkiangalia hii nyingine ndio sababu mmempatia kura. Eko kwenu. Na nenda kumwira huu. Miaka inwe 5 ni korori miaka 10. Huku moratere miaka 5, ya? Ile ya korori miaka 10 kabidaligaka. Huku kabidaligaka kama miaka inwe 5 na nirenda mumake wega, nimugwikira ngura nne muno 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 ya wira waswale na wira wa mundu ra wigara aliku. Naenda kumalizia niseme hivi. Tushikirieni viongozi wetu. Sisere ambaye ni gavana, kama hivyo mheshimiwa Karoli amesema, amekuta pending bill ya 2.2 billion. Na 2.2 billion si kusema haijafanyiwa kazi. Sakuraya wamefanya kazi lakini hawajalipwa. Na ndiye unaona hata town nzima hakuna pesa. Kwa sababu kama hizo pesa singekuwa zimelipwa wale suppliers ambao wamefanya hizo kazi, pesa singekuwa zikitambaa hapa Embu na sikitrade hapa. Lakini kwa sababu hazijalipwa ndio mnaona shida hii iko. Mwaranja gara ugira agenda number 1 ni kwamba ku make sure ni warodia pending bill hizo sionge na ali the suppliers sio ene virusio. Aso kauga agenda number 1 ni ku make sure dipitali ino ni agorirwa nguo njeru, masuka mega te masuka mai na nguo ni itanejisho ni buru dawa na ndwe ati we dipitali no bote kurira irio kuta murwaru utakwegwa kiria kya ngoro. Awa ni akumike na dawa. Awa dipitali ni akumike na dawa na ni muambere liu na darali redia atone te etuike te divaro mpega iye mbure vo 5 ilega akora kwa towa nodhye te kuo yorani ni kutilo kedi ike nyata takiria kwe sili aliwa adhani ngarwara vingienda kubio wava noi mpega no amene kumama voto anotile moyo mundu arwara ana mama wauka na murata wakwa kuni nataka kuambia sikirieni viongozi wetu na tukianza na mheshimiwa wetu Ibrahim Suarez tukienda juu hivi na mkaona maendeleo baada ya miaka hii 10 todo sisi aradhi miaka 10 anira ugerungu anakulea moya 2027 gutiena kiburano ya gavana nyondo le rai kombede tawaka wakava makubera irene kibuti anetora mutwali nakora kwa William Ruto na au anda karugama ringi na au akasapota sisiri na bauti kwa baina ni rongo ni wega kombete ta namba 2 arali Emilio Kadhuri na rusi ni toka kombete ya tuike minister wa administration you know kwa siasa kide toko ila dike tiraka njage wa siongozi ni toko mmane njusi na ila dina kwa toko mmane njusi kuhuka tuna nogea 2027 kiwe tile na election sirepo ni mwarwa njage ya tongo liyembe no meyake kumi nadwe atulekele liye nadwe mwendele meto mawondi embe kene karandoe Makoria kumu wauma atena mele kawida negaka sisere mbalire mwaro wanjagea togo liembu ekare.